Shughuli za mahakama katika kaunti ya Mombasa zimeahirishwa kwa muda baada ya mahakama zote kufungwa kufuatia wafanyikazi 11 wa mahakama kupatikana na virusi vya corona katika sampuli 150 zilizopimwa chini ya saa 24 zilizopita. Taarifa kwa vyombo vya habari pia imeashiria kuwa watu wengine 118 ambao ni wafanyikazi wa mahakama mjini humo pamoja na wasajili wa mahakama wanatakiwa kwenda karantini kwa kutangamana na wale waliopatikana na virusi hivyo. Mahakama za jumba kuu mjini humo, mahakama iliyoko mjini Mombasa na mahakama ya watoto ya Tononoka ndizo zilizoathirika, huku idara ya mahakama ikitaja kuwa itaendelea kutoa huduma zake kupitia mtandao.